Hello guys, mkoaje? Mi niko poa poa poa. Leo naona vile jua inawaka saa hii, ni saa mbili saa inaelekea saa tatu, ni kama saa tatu, manake mi mwenyewe nimeamka saa mbili. Sasa mbuzi zimepotea guys, nazitafuta, nimefungulia ziende nje zikakule zenyewe. Baadaye naangalia naona sizioni. Sasa saa hii nazitafuta. Si mnaona niko barabarani? Na barabara hiyo, ni barabara ya magari. Sasa mimi nazitafuta. Sijui nitapata wapi. Sijui zimeenda wapi. Yaani sijui zimeenda wapi. Naona kwenye natafuta. Nimeona mbuzi zingine huko. Sijui kama ni za hapa. Mungu wangu. Leo ndio ile siku mtu upelekwa jela leo. Okay. Sasa mimi nimezifungulia, nikaziacha nje. Kuziacha nje, kumbe zimeondoka. Na sijui zimeondoka wapi. Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani, napika chai. Maana leo nimeamka saa mbili. We. Sasa mimi zizioni. Nisaidie tu kutafuta, manake huku unaona hapo hakuna, hapo pia ni sehemu hakuna mbuzi. We, mimi sijui nitazipata wapi. Sasa hapo nimetoka, sasa naenda mpaka mwisho. We, haki sijui zimeenda wapi hizi mbuzi. Naenda hivi nikazunguka na nyumbani kwetu. Haki Mungu si ushuki. Na hii jua vile iko kali. Unaona jua ya saa mbili saa hii. Vile jua iko Kenya. Saa saba. Jua ni kali. Lakini nang'ang'ana hivyo hivyo. Tuende tukanisaidie kutafuta. Taenda mpaka boma za watu. Manake huku kwetu hakunanga wale wa kubeba watu. Niko free kwa barabara. Pengine gari. Sasa mnaona kwenye tunaenda. Nini? Niko peke yangu barabarani. Sasa hii huko watu wote wamelala. Kai. Wallahi sijui zimeenda wapi. Mungu wangu. Wacha niingie hapa. Hapa ni kwa dadake ushushu wangu. Nichungulie. Pengine inaweza kuwa ziko hapa. Hakuna kitu, bado naogopa. Hakuna mbuzi. Hakuna. Hiyo ni nyumba tu. Mungu wangu we. Leo kimeniramba mzima mzima. Haya. Unaona kwenye tumetoka? Chichichi. Kai. Mungu wangu. Unaona nimeacha nyumba yetu wapi? Huko mbali kabisa. Ni kwa yule rafiki yangu anaitwa Jackie. Na gari inapita. Kipite kwanza. So guys, hiyo gari imepita kwanza. Wasiona kama nawachukua video. Sasa tumefika huko. Huko nako ni bahari. Maji imejaa. Haziwezi kupita hapa. Hapa haziwezi kupita. Unaona hapa ni maji. Ile mvua ilinyesha ni bahari. Sasa unaona huko hakuna. Sasa mimi nitaenda mpaka wapi? Mungu wangu eh. Nitaenda mpaka wapi? Hata kutoka nikuje huku sijawahi. Sijawahi fika hii sehemu. Kutoka nikuje. Sijawahi fika huko. Naona huko kuna gari inakuja. Mpaka. Sasa huko hata ni wapi? Oneni huko. Oneni huko. So guys, magari yamepita. Sijaona. Bado sijaona walai. Sijui nifanye nini.
Unajua hii ni barabara kubwa, magari zinapita. Ndio nataka kuangalia hapa. Huku ndio watu wanaendanga msikitini. Naona hapa. Hako niko msikiti. Huu mzee wa hapa kwetu anaendanga. Nataka kuingia hapa. Kuangalia hapa. Naona huku kwetu watu wanaanga shughuli. Huku unatembea kama kwetu ni huko. Huku unatembea tu. Lakini hakuna mtu anakuangalia. Oi. Sasa hapa kama hakuna, ndio sijui hizo mbuzi zishaenda wapi. Mungu wangu ee. So mimi nitaenda mpaka wapi sasa? Hapa zimepita kweli. Hapa hata hakuna mbuzi imepita hapa. Uje niangalie. Huku ni kwa ule msichana anaitwa Jacqueline. Sinaona nimefanya kuzunguka. Uje niangalie huku kama ziko. Mama yangu mzazi, leo nitapelekwa jela kwa sababu ya kupoteza mbuzi. Kwa sababu ya kupoteza mbuzi. Wala hiyo jua ni kali. Hiyo jua ni kali na hapa hakuna. Mnaona maembe huku kwetu? Angalieni hiyo maembe vile iko simama. Mnaona maembe? Hii ni maembe. Hii ni mwembe kwenu, sijui mnaita aje. Mnaona? Hii ni maembe. Hii ni maembe. Unaona maembe? Maembe ndio hiyo. Maembe. Sasa guys, wacha tutafute.